wanaona kwenye huu mchezo hatuwezi kuingia, wanaamua kukimbia. Na ndio maana unaona hata kuna wengine ambao ni wana CCM wenzetu wameanza kuugua ugonjwa wa kifafa, wanakimbia na kusema mambo mengi ambayo wanataka kutuvuruga. Sitaki kutaja majina, lakini mimi nataka kuambia shetani, ukivaa kola ya madhabahuni, ukiwa umevaa kola ya madhabahuni, ukifanya mambo ya kishetani, tutakufuata madhabahuni na utanyooshwa na utawekwa mambo sawa, kuhakikisha nchi yetu inaendelea kubaki kuwa salama. Na mambo ya msingi kama haya makubwa ambayo rais wetu anayazungumzia, hatutaki mtu yoyote ya kusaulisha Watanzania. Mambo makubwa yaliyofanyika leo katika hii nchi yetu ya Tanzania, ilikuwa ukitaka kutibiwa bila kufungua kifua inabidi uende India au Ulaya au Marekani. Leo unatibiwa ndani ya Tanzania, na sio sisi tu tunatibiwa ndani ya Tanzania, wanakuja majirani zetu wa nchi zingine wanakuja kutibiwa ndani ya Tanzania. Hiyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemzungumzia, na ndio maana watu wanamlaumu Tundu Lissu kwa kukimbia uchaguzi. Hata wewe ungekuwa Tundu Lissu ungekimbia, hata mimi ningekuwa Tundu Lissu ningekimbia, na ningefanya drama zote ambazo Tundu Lissu anafanya, na wale wote wanaomuonea huruma tungefanya hizo drama, kwa sababu hamna namna nyingine ya mwanasiasa kukimbia zaidi ya kutengeneza drama. Na uzuri wake, mimi nimeshakaa huko, kila nikiwatizama najua hii ni drama. Mimi ninaijua hii ni drama. Leo huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ameifanya leo Tanzania, sio tu kwamba amewekeza ndani ya sekta ya afya ikatatua matatizo ya afya yaliyoko ndani ya Tanzania. Alichowekeza kimebubujika na kikaenda kwenye mataifa mengine. Leo tunapozungumza hapa, mataifa 15 yanaleta wagonjwa ndani ya Tanzania kutibiwa. Maana yake ni nini? Uwekezaji wa Dr. Samia kwenye sekta ya afya haujagusa tu sekta ya afya ndani ya Tanzania, umewapunguzia gharama nchi 15 zinazotuzunguka. Sasa wanakuja hapa, na ndio maana Tundu Lissu akiangalia vyombo vya habari, Chadema na wapinzani wengine wakiangalia, wanakuta watu kule Komoro, wanakuta watu kule Zambia na kwingine wanapanga foleni, wanawasikiliza madaktari wetu.